Mkutano wa COP15 dhidi ya kuenea kwa jangwa ulianza Jumatatu mjini Abidjan nchini Ivory Coast, mbele wakuu wa nchi kadhaa za Afrika kujaribu kuchukua hatua madhubuti dhidi ya uharibifu wa ardhi na kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Wakuu wa nchi tisa wa Afrika wakiwemo Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari, Rais wa Kongo Felix Tshisekedi, Rais wa Djibouti Ismail Omar na Rais wa Ivory Coast Alassane Ouattara wanahudhuria kongamano hilo. Watu wetu wanatarajia mengi kutoka kwetu. Hatuwezi kuwakatisha tamaa matumaini yao. Kwa hiyo ni lazima tuchukue hatua haraka na kwa pamoja ili kupigana dhidi ya uharibifu wa ardhi na kurejesha ardhi yetu ilivyokuwa. Jumatatu asubuhi, Alassane Ouattara aliwasilisha mpango wa Abidjan Initiative, mpango wa kukusanya dola bilioni 1.5 kwa muda wa miaka 5 kurejesha mifumo ya mazingira ya misitu iliyoharibiwa nchini Cote d'Ivoire na kukuza mbinu endelevu za usimamizi wa ardhi. Benki ya Maendeleo ya Afrika na Umoja wa Ulaya ni miongoni mwa wafadhili wakuu wa mradi huu. Kama nchi nyingi za Kiafrika, Cote d'Ivoire kimsingi imeathirika na kuenea kwa jangwa. Eneo la misitu limepungua kwa 80% tangu mwaka 1900, kutoka hekta milioni 16 hadi milioni 2.9 mwaka 2021. Bara la Afrika limeathiriwa zaidi na kuenea kwa jangwa. Tunadhibitisha tena kujitolea kwetu kwa agenda ya mwaka 2030 ya maendeleo endelevu, hasa SDG 15.3, kufikia kutoegemea upande wowote katika uharibifu wa ardhi ifikapo mwaka 2030. Tunaahidi kuendelea kutoa kipaumbele cha juu zaidi kwa matatizo ya ukame na kuenea kwa jangwa. Tunadhibitisha tena dhamira yetu ya kupambana na kuenea kwa jangwa na kupunguza mabadiliko ya hali ya hewa. Washiriki wa COP15 ambao mada yao mwaka huu ni ardhi, uhai, urithi, watajaribu kupendekeza hatua nyingine madhubuti za kukomesha ongezeko la jangwa. Swala la kuwepo kwa The Great Green Wall, mpango wa kurejesha hekta milioni 100 za ardhi barani Afrika ifikapo mwaka 2030 kwenye ukanda wa kilomita 8000 kutoka Senegal hadi Djibouti, unapaswa kushulikiwa wakati wa mkutano huo ambao utakamilika Mei 20. Maureen Medza, Mwanzo TV.